Wakazi wa eneo bunge la Navakholo, mko tayari? Mungu ni Stanley Watuta Waiswa, mzaliwa wa Navakholo. Nimesomea Navakholo, nikaanza Mrama Primary School, nikaenda JBC Second School, nikaenda Kibabi High School for A-level, then nikaenda Kenyatta University masomo ya juu. Kumaliza masomo ya juu, shahada ya kwanza, nikaenda shahada ya pili Moi University for Masters in Education Planning, Management and Administration. Mimi nimeoa, bibi mmoja, niko na watoto sita. Stanley Waiswa, anayewania kiti cha ubunge cha Navakholo, yu tayari kuleta maendeleo katika sekta za elimu, uchumi na biashara, afya, ujenzi wa barabara, kazi kwa vijana, miradi kwa wamama na wazee. Ndoto yangu kabisa ni kuleta mabadiliko. Mabadiliko kwa hali ya afya, mabadiliko kwa hali ya elimu, mabadiliko kwa hali ya miundo msingi, mashule, barabara. Ndio tunataka tubadilishe Navakholo. Isiendelee kukaa kama mahali ambapo ni punishment wish. Ama kufanya kazi na Navakholo ni kama mpanchi. Na honorable Waiswa Stanley Mwalimu, mtarajiwa, ya tunataka yeye pengine atukue ikulu. Usibahatishe kura yako tarehe 9 mwezi huo. Jina la mbunge ni Stanley Waiswa na chama ni UDA. Piga kura kwa Mwalimu Stanley Waiswa.